tumeongea mambo ya 50 billion, mambo ya 100 billion. Tunaongea mambo ya mabilioni. Na hata kama tumesema hii inakuja, nimesema kwamba ni vizuri tufanye nini? Tujipange. Wakati tulianza kule kwetu Eldoret North, unajua kuna watu walikuja wakatuongelesha kutoka Poverty Eradication Commission. Na wakatuambia kwamba hata kama pesa ya serikali inakuja, mwanze kujipanga. Maana Waswahili wanasema mkono mtupu haulambi. Mkono mtupu haulambi. Paka uone kwanza kwamba huko na nini kwa mkono yako. Si ni kweli? Kwa majaliwa yake Mungu, baada ya August wakishaingia katika maofisi, tunaweza kufanya hivyo. Lazima tujipange. Si ni kweli? Ndio wakati huo ukikuja, mnaweza kuambiwa kwamba kutegemea ile pesa ambayo mko nayo, maana ni loan mnachukua, mnaweza kupewa mara tatu ya hiyo loan. Nilikuwa tunataka kuambia kwamba hii mambo ni kujipanga. Hakuna formula moja ambayo inasema kwamba tutafanya hivi, hatutafanya hivi. Lakini mimi niko na commitment yangu kama patron wa Joyful Women Organization kusema kwamba tutafanya kila hali kuhakikisha kwamba wamama wa Kitui wako na pesa katika tables zao. Amen. Kina mama wa? Kwa nini niseme hivyo kina mama? Nataka tu kuwatia moyo. Hii kitu tukifanya pole pole na tukikuwa committed, tuachane na mambo ya hiyo kuvurugana katika group. Utaona vile table banking itatusaidia. Mimi imenisaidia. Na mimi nimeona vile table banking inaweza kusaidia kina mama. Na wacha niseme hivi kina mama. Pesa ya table banking ukichukua sio pesa ya kwenda kununua nguo. Nafikiria pengine mkaji aliwaambia kwa kikamba, sikusikia. Sio pesa ya kwenda kufanya kupoteza. Sio pesa ya kwenda atikununua umbi. Nataka tu kusimama hapa maana nimekuja pia kusema kwamba tupigie chama yetu ya UDA na mrengo wa Kenya.